Habari, karibu tena Kimswahili Channel. Na leo tunakwenda kuzitazama methali tano za Kiswahili na maana yake. Tunarudi baada ya pumziko fupi. Asante sana. Bila shaka utakuwa umesubscribe. Na kama hujisubscribe, fanya hivyo sasa. Abebwayo jikaza. Methali ina maana kwamba anesaidiwa sharti atie bidii ili apate heri zaidi na fanaka. Anguaye uanguliwa. Methali ina maana kwamba anayemtendea mwingine jambo fulani huenda akatendewa jambo hilo hilo na mja mwingine. Asisikia la mkuu uvunjika guu. Methali ina maana kwamba anayapuuza maagizo ya wakubwa wake huenda akapata madhara. Adhabu ya kaburi ajua ya maiti. Methali ina maana kwamba anayefikiwa na shida fulani ndiye tu anaelewa ugumu wa shida hiyo. Adui angukapo nyanyue. Methali ina maana kwamba usiwe na mazoea ya kuwalipizia kisasi au kuwatendea wenzako maovu. Na hizo methali tano na maana yake. Kama bado ya subscribe sasa. Karibu tena Kimswahili Channel pekee. Unaweza kusambaza video hizi na watu wengine wakaweza kujifunza. Asante. Ah,